Unamwona huyu anayezunguka huyu ana tofauti na adui, na kazi yake ni kutafuta namna gani atakumaliza. Lakini kwa sababu unamwomba Mungu na Mungu pekee ndio protection, basi ataishia kuzunguka hivyo. Hata umfanyia hawezi, haoni njia. Unanielewa? Anatafuta njia kumaliza, lakini haoni kwa sababu tunamwomba Mungu na kuna tatizo yote inayokabiliwa nayo. See your pilot's license? I'm gonna need you to step out of the car for me.